Ni maadhimisho ambayo yamelenga kukuza utamaduni wa tabaka mbalimbali nchini. Mamia wakaazi kaunti ya Mombasa wametembelea fuo mbalimbali za bahari, kujivinjari, sawia na kuadhimisha siku hii kwa kula vyakula mbalimbali vyenye asili ya kipwani. I feel like it's important for us to celebrate this day because generally inatupea sense of culture and identity, ina help ku tuna feel proud kukua wa Kenya, ku celebrate this day with our family. Utamaduni wetu mwingi sana kwa vyakula. Vyakula, biryani, pilau, samaki wa nazi, sawa? Samaki wa kupaka, kachiri, mihogo. Napenda viazi, hata ndo hii nakula viazi. Madafu pia ziko hapa. Ni hafla ambayo imevutia pia watalii kutoka mataifa ya kigeni ambao wameonekana kumbatia utamaduni wa Kenya sawia na vyakula vya utamaduni wa Waswahili. It's Kenya Culture Day today. We're here to celebrate the wonderful weather and the people and all the food. We're here on the beach, so I hope everybody's enjoying themselves and having a wonderful time, catching the lovely sun and that. So enjoy the lovely food. Madafu inashughulika upande wa kitamaduni. Ikiwa kuna sherehe zozote ambazo zinahusika na utamaduni wa hapa pwani, madafu lazima iweko. Ila sio wote waliofahamu jina la maadhimisho ya sherehe ya leo, huku wengi wakiwa na mkanganyiko. Wa Kenya wanasherehekea siku yao ya Mashujaa Day. So that tunatarajia wajitokeze kwa wengi labda. Leo mimi naona leo ni Jumanne. Lakini leo tuambiwa kwamba ni holiday, kwamba leo ni siku ya huduma. Lakini ile sijui ni huduma gani. Mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui. Nimeamka tu nikaambiwa leo ni holiday. I feel like watu wanafaa waelezwe. Watu wafaa kufanya nini on this day? Wajua zambiwa ni utamaduni day, but sasa unashanga. Sasa hiyo inamaanisha nini? Bonfas, Msangi, K24, Mombasa.